waje vile bwana yule. Nani? Yule mtoto leo. Yule mtoto leo anapigiwa vipi? Mimi leo inaniuma. Wewe mtoto wa kiume anatusalilisha. Leo utapigiwaje? Ndio naye fafwe. Anapigiwa leo. Mimi leo inaniuma. Au nifuate? Hapana, mimi kwa nifuate. Bwana niache nifuate mimi. Mjinga yule. Mimi inaniuma bwana. Usiwe na pressure. Usiwe hata yule Hamisa mwenyewe kama malaya kweli kweli. Ila malaya? Kazini kiwango. Yule kwanza minywele yake ile kama sisi ya bangi. Ila mimi nimekubwa. Tuondoke. Kwenye misa shafika? Nakubali sana Kebi. Nakubali sana. Najua uwezi kuniangusha. Ah, we piga. Ah, we piga bwana. Alo Kebi. Subiri kidogo. Karibu mmeangu. Usiniambie karibu ya kiboya. Nani amekupa idhini ya kupokea simu mbele yangu? Na nani amekwambia wewe una ruhusa za kutoka bila mimi? Nani akwambia uvae wig ambalo unavaa wewe ukitoka na mimi? Nani kakwambia? Amna mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu. Usiniambie unaongea na rafiki yako bwana. Mimi sipendi maswala ya kipuzi ujue. Mimi nisha ujue nitakuja kukuumiza, nitaumiza watu wa kijiji hichi, nitaumiza watu wengi, nitapiga, nitaua. Amna mume wangu. Usinite hivyo, usiniambie maswala ya mume wangu. Mke wangu, sheria namba 1. Amna kutoka bila idhini yangu. Sheria namba 2. Nikirudi mimi ni kulala, kula, kupakua, kupumzika chini ya mti, kunikuna mba. Sitaki habari ya marafiki, sitaki kutoka afu ruhusa ya kutoka. Nimeshafunga afu nimeikata. Kama chakula mezani nishaweka, maji bafuni nishaweka. Sasa nini jamani nakuja sasa hivi mume wangu? Mimi. Sijaoa maji. Jamani mume wangu nakuja sasa hivi. Nilikusubirisha nakuja sasa hivi. Dakika 2 tu nakuja. Usiniambie. Nani amekupa ruhusa ya kupokea simu mbele yangu? Nani akupa ruhusa ya kupokea simu ya mwanaume mbele yangu? Wewe Kebi ni chura gani? Chura gani? Usinilete hizo. Usinilete ujinga mimi. Mimi nimekutoa mbali, sisi nimekutoa mbali. Mimi najua. Mimi nateseka ujue, nateseka kwa ajili yako. Najua mume wangu. Utoki hapa, utoki. Naenda mume wangu, narudi sasa hivi bwana. Ujue mimi nakupenda. Ujue nakupenda mume wangu. Sinilegeze hivi. Nakupenda baby. Sinegeza hiyo. Ujue sina mwanaume mwingine zaidi ya. Nakuja sasa hivi mpenzi wangu, umesikia? Nakuja. Jamani baby, bye. Kaenda. Wendy, sirete hizo wewe koti baki hapo tunaongozana. Sasa kikubali mimi jekiti mimi siwezi kukubali. Nakubalia kiboya boya hivi hivi. Usiongee hivyo. Usiniambie hivyo. Wewe usiniambie mimi hivyo. Nakupia hiyo. Nitakupiga. Mimi kiti hapa mimi ndanipiga na kitendo kesi cha kulibia kile. Yaani nipiga kitendo kesi cha kulibia. Falani. Fala mwenyewe. Fuko nyuma. Na wewe. Weka kimya, usinyoshe kidole kwa mimi. Usinyoshe kidole mimi wewe. Kaa kimya. Nakukalisha kimya. Unakukalisha. Wewe. Sky. Kaa kimya. Kaa kimya. Nyinyi serikali inabidi muangalie. Sio mnakuwa mnaangalia kwenye wezi tu. Mwizi wa kawaida akiiba kitu anachoma moto. Mtu akiiba mkiwa mtu apigwi. Anaacha. Kwa sababu kuna watu wengine wanaiba wakati wana hela. Wewe usinichukulie mimi, unachukua mimi mke wangu. Mke ana uchungu. Mwenyekiti, usitaka fidia. Sasa kama anataka fidia, achukue damu yote ambayo alimwaga hapa, airudishe. Wewe usiniambie hivyo. Nakupiga wewe. Wewe, hem subiri kwanza. Hapa nimekuja kwa ajili ya kusuluhishana. Si ndio? Wewe una ushahidi kwamba huyu kafanya hilo tukio? Mimi na ushahidi. Alafu asiye anaongea hivyo mwenyekiti. Wewe usiye kukalete mashahidi wako, kalete mashahidi. Kalete mashahidi. Mwanangu mimi naenda mashahidi. Kalete tu. Mimi nao mashahidi. Mimi mwenyewe shahidi, alafu na mashahidi. Huyu asipotoa fidia mimi namuumiza huyo. Namuia hapa hapa. Umuye nani? Fala wewe. Fala mwenyewe. Fala wewe. Na sasa fala mwenyewe. Fuko nyuma. Fuko shati wewe. Kula.
msizungumze kwa uoga. Zungumzeni kwa ujasiri ule ule. Usiwatishe, usimtishe mtu. Alafu usiingilie mashahidi wangu. Wewe una shahidi? Mashahidi wangu. Bwana bwana. Rio hapa napigiwa. Nilikueleweni nilivyokuta. Naomba mseme ukweli. Nani ananipigiaga mke wangu Hamisa? Nani anapiga mke wangu Hamisa? Mwenyekiti jao wa mashahidi wasikilize kwa umakini. Sema, sema bana nakusikiliza. Mtu mwenye heshima utamwangalia kwa kumtazama. Kiumri kama tunafanana. Kipi kitendawili chako? Kwa nini mke wangu awe mali yako? Unataka awe mali ya mlevi? Endelea kumfuatilia mke wangu. Naitwa Rio. Ni hatari sana. Bwana, unajua muda mali sana. Muda wangu ni mali sana. Ulichonifanyia siwezi hata siku moja kukusaidia. Wala mwambie mkeo arudi. Hakiso mimi babu. Mbona hivyo? Kwa na roho huruma. Unajua bila bwana, wewe bwana. Naomba nielewe vizuri, bila wewe mimi kiongozi kurudi nyumbani. Ndio maana nataka unisaidie kwenye hili hapa. Sina msaada. Wewe si jeuri wewe. Wewe si vaje jeuri. Nimeshabadilika. Wewe si jeuri. Wewe ndio ulinipiga. Sikia nikwambie mzee. Mimi siwezi kukusaidia sawa. Mkeo wako mwambie mwenyewe arudi nyumbani. Sio mimi nimwambie arudi. Iza. Mke wangu mimi hajanisikiliza. Nataka unisikilize na sijui wapi alipo. Wewe ndio msaada wangu kwa sasa hivi. Naomba unisaidie yani. Please nakuomba. Mimi siwezi kusaidia bwana nimekwambia. Iza. Iza. Mimi nakutegemea sana wewe. Wewe na safari zangu. Hebu niache bwana. Iza. Mimi mke wangu nakupenda sana. Mke wangu mimi siwezi kunisikiliza sasa. Wewe jeuri sana mzee. Mimi siwezi kusaidia. Mwambie mkeo arudi. Naomba nielewe yani. Kiukweli kabisa mimi wangu kwa mimi binafsi siwezi kunielewa kwa chochote kile. Ila wewe ukiongea kitu najua yeye atafanya. Ngoja anijifikirie, fikirie nitamrudisha, niache. Sikiliza mwenyekiti. Mimi kwa sababu kweli yule nanio anaopigiwa hapa, nio anaopigiwa. Nilio makimoga. Wewe lio nani? Nakupiga makofi hapa kwa mwenyekiti. Tapiga mtu hapa, pigwe mtu. Tapiga makofi. Apigwe mtu. Sana kumpiga shahidi linatoka wapi? Usumeleta mashahidi wazungumze. Mimi acha wazungumze. Mimi Rio. Yaani hapa kuna Rio, mimi Rio Anton na huyo ndo mke wangu Hamisa. Mnazungumza Hamisa gani? Hamisa Njegele. Kwa nini unamjua huyo? Mimi sasa mjue. Usiniletee ujinga bwana, mjue wapi? Mlikuwa mnanizungumzia vipi kama mnijui? Sisi tumezungumzia mtu mmoja anaitwa Rio Makimoga. Wewe unaitwa Rio Makimoga? Mimi si Rio. Antoni. Halo? Halo. Halo. Umesema nichukue na nini? Halo. Na si mzuri tu. Karibu tufanye biashara. Simu zenu za gharama mimi siziwezi. Biashara makubaliano. Mbona sasa hujanikaribisha? Hujabisha hodi. Hodi. Karibu. Ni shilingi ngapi na ni aina gani? Wanangu mimi oya dogo ndo mashahidi dogo wewe sio ulikuwa unazungumza kuhusu habari ya kupigwa unazungumza kabisa Hamisa apigwe na Kebi Kebi huyu ndo Kebi huyu ndo mimi na wewe ndo ulizungumza mwanangu hebu zungumza nayo kuliko mwanangu wewe kupigwa gani Hamisa ipo njiani anakuja mwanangu nambambika nampiga 40 ah wewe piga wewe piga Mimi na maliza kupigiwa simu kuibiwa. Mbele ndio. Yaani wakurupuka. Unakurupuka mpige mimi jembe. Unachimiga jembe. Ah jamaa. Wewe usishike hizo jamaa yako, sio jamaa yako. Sitaki jamaa. Jamaa. Sitaki. Yaani nakwambia nikitoka hapa nataka talaka zangu tatu. Sitaki talaka mbili wala moja. Tatu nikitoka hapa. Usiniletee mambo yako. Umenizalilisha vya kutosha. Naomba talaka zangu.
walipe fidia wote wasumbua. Mpaka mimi nimwa. Kuna deki. Kuna deki. Aketi. Bana, mimi nafikiri binadamu tunaishi kwa mapungufu. Msikia jamaa zangu. Mimi nishakosea. Basi nitakuwa sijaelewa, situmia busara lakini ndugu yangu. Abebeleze kimtu hapa. Nisamee mwanangu. Tusamee nini? Ukienda kwenye kiti, kesi ni kubwa. Ujue hii kesi ni kubwa sana. Hii kesi tukikupeleka huko mbele ya sheria unafungwa wewe jela kubaya. Jela kubaya wewe. Mimi nakufa kule. Sawa mwenyekiti, mimi usini. Tuachane masuala ya jela. Mimi nitatoa vitu. Nisameheni jamani. Nenda tu jela, nenda jela. Unajua Mungu jamani. Wewe unajua ubaya wa maneno nakusikia. Unajua ubaya wake wa maneno nakusikia. Ndio naanza kuona ubaya wa maneno nakusikia. Ubaya wa maneno nakusikia. Ndio kama mwanangu. Mwenyekiti, mimi nitakuwa sisikii tena. Nitakuwa sisikii tena maneno nakusikia. Naomba nimnisamehe jamani, tuache haya. Walipe fidia hawa. Mwenyekiti, mwenyekiti. Na hapa utoki. Sisi tunapiga simu. Unakuja unachukuliwa na migambo hapa. Aende tu aende bila huruma. Na mwenyekiti yule alikongwa na gari hapo. Nakupiga Pepsi mwanangu. Mpige Pepsi mwanangu, piga na kukubali mwanangu kwa Pepsi. Usinambie mimi, usinambie, usinambie ujue. Wewe ndio umenipiga jembe. Umenipiga nini wewe? Tena ulikaza, ulikaza meno wewe. Nitakukanyaga gumi moja hapa nikuue hapa. Hili swala ni la fidia sasa hivi. Sio la kupigana tena. Naona natakiwa alipe fidia kwa watu wote na sisi hapa mimi kuanzia jambo hili sasa hivi nalifunga. Ah jamani. Nimalize. Nani jamani? Usinibembeleze mimi. Nicheza draft juzi. Usinibembeleze mimi wewe, sikuangalia usoni. Mimi gaidi sana na roho mbaya kijaba. Na roho mbaya kinoma noma mimi. Kinoma noma. Na hivi ni mmoja shabu wa damu. Nishachafukwa roho hapa. Mwanangu mimi nitakugea hela hapa. Umpe nani? Umpe nani? Yeye mwanangu rafiki. Mgeni ngapi? Tukaongea pembeni. Ukienda hapa hapa mwenyekiti asikie. Pembeni huwezi kwenda kuongea, unaongeaje pembeni? Mimi sio alishafikishwa hapa kwa mwenyekiti, lazima aliende hapa. Mwanangu mimi nitakupa 10,000 bob. Nini? 10,000 aisha mwanangu aisha. Nini? Nini mimi nisamee. Wewe unaongea na serikali? Unaongea na serikali? Sijamwaga damu 10,000, sijamwaga damu 10,000. Mwanangu basi nitakugea 50,000 hii si jamaa. Nini wewe? Mimi simekubali, nimekosa. Mama, sijamwaga damu 50,000.